Hii daraja ndio tulikuwa tukiwa wadogo tulikuwa tunapanda hapa juu tunawevia treni za Mombasa. Mababa zetu wakifanya kazi na railway tulikuwa tunawaonea hapa wakienda Mombasa ama wakirudi. Kama nilikuwa nalala mpaka nje. Lakini coach yeye ajui mimi namdanganya tu. Mimi nilikuwa nalala kuna hizi tu anga huko mbogi. Hizi za trains. Nilikuwa nalala huko mimi nakuja napiga tizi yangu hapa. Niki imagine tu siku moja nitakuwa na life poa. Kuna shida hao land grabber. Kuna watu hao mali sisi tunaona ni mali ya mchezo au wanaona ni mali ya biashara. Na kwa pale sokoni huko nabeba tu mizigo. Nashukisha mzigo. Napata posho yangu kidogo. Najikimu kimaisha kidogo venye naweza. Kasi pesa. Pesa ndio inanisumbua tena sana. Unaona job? Juu sasa najinda kwa nini nitukana Mungu. Tena naona hii masomo inachangia sana juu. Ningekuwa nimesoma, ningeandikwa hata jeshi na certificate ya 8.